Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wetu na mfuatiliaji mzuri kabisa wa hichi kituo bora cha kimichezo, nazungumzia Issa Sport TV East Africa for Entertainment. Bwana, kwa kila update ya michezo yote ambayo inakuwa inachezwa hapa ulimwenguni, na maanisha zile ligi zote zinazokuwa zinachezwa hapa duniani, hapa ndo mahala pake. Update zote za kimichezo ambazo za mechi zinazokuwa zikiendelea na hata mechi inapokuwa ikimalizika, tunakusogezea kila tukio na matukio yote ambayo yatakuwa yametokea kwenye mechi husika na matokeo husika ya mechi husika utayapata hapa. Cha kufanya ni kitu kimoja tu, hakikisha una subscribe na unajisogeza karibu nasi kwa kugusa hayo maandishi mekundu.